kukola. Next. Sara kesa bwana, mnafaa kukimbia prep bwana. Shika. Ah, hii ni ya form 1. Ah, ta football, ta football. Ah, ta football. Mwalimu tumechapa Ringa Boys pale 7-0 bana. Oh. Eh, kutoka tu. Ulikuwa ukicheza namba D. Namba 7, namba 7, namba 7, namba 7. Wewe ni wa namba 7? Haya, haya. Watu wa music tunaenda kukutana na kupigana na Alliance man. Ngoyere. Wewe piriwa kwa watu kwa line bwana. Mimi ni official, mimi ni official. Official. Mimi ni official. Tudongo official walikuwa wasa. Official. Oho. Wewe bwana. Umetoka kusava. Mimi sijakula. Umetoka hapa. Wewe bwana. Sijakula bwana. Sijakula tena mimi. Siweni kena. Siweni kena. Mimi sijakula. Wewe ni kena. Acha mimi. Unajua kitu kinyenye.